rafiki. Nashaka kupenda mungu speak. Hey rafisi. Sawa. Papa, yesu anamisho mwana. Hallelujah. Amen. Amen. Wengine watatanga tanga kule na huko wakitafuta neno la Mungu lakini hawatalipata. Wanazokelilia imani tezi za rani nyota. Itakapo kuja wakati ambapo Mungu ataachilia kiu na njaa ya neno la Mungu. Amosi 8:11 kwamba siku zinazokuja kutetea kwa kiu wa basi. Na njaa sio kwamba ni njaa ya kula wala kiu ya kunywa. Lakini ya kutafuta neno la Mungu. Imani tufashe cha. Bwana tusaidie sana. Mimi kombe kukutendo wala yanitse uli wewe. Siku ile itakuwa ni hatari sana kwa sababu kama haujakabidhi neno la Mungu ndani yako. Imani shime cha. Amen. Hallelujah. Imani tufashe cha. Bwana tusaidie. Kumenya ikukimbi. Kujua unachohitaji. Bila kugenza uti. Urate chukedeki. Ambia mwenzako je, unajua unachohitaji? Niongee mgeza uti jambo nuru chama. Ambia mwenzako neno ni kinga. Igeza nilio ya kurende, imani shimne cha. Hino nilio nilio kumba. Hallelujah. Mara ya tano. Ijambo kukira likone nukuifatanya na hivu kizera kuimani da tentele zitazo kwele mkira. Yafaa uamini kupitia neno kwa Mungu utakuwa cha Mungu ni mamu. Neno mdo kwele kutitazo kwele mkira. Uamini kukambiwe shawalo Mungu hane suwacha. Nga ikimato kisigari kwa Mungu kumiji hebu sa. Kile kimebaki ni wakati tu. Jehovah, you are the most I know.
Tulipata tumoku kwamba wote watakusanyika hapa baadhi ya makanisa mengi. Tukichunguza karama zao. Ndio wabadhi wa Kenya ni wazoeeshi kudusumba baheleza wana wao. Kwa hivyo wazazi wa raia hapa wasikue wengi kutuzidi wakiwafuata watoto wao. Imani chinge chale bazofungulira hapa bazokora byose aha. Kila kitu kitakuwa mahali hapa. Ugo tuzoeza service kare tugamke kana. Hiyo ndio mlicho gikora nuratuniwe. Pia kwa mkutano huyo unaalikwa. Ndio mgishukomee mbele data. Ni baraka kubwa sana wapendwa. Mungu ishi zawadi zisemkia mshenge. Karama nyingi za watoto huonekana katika ibada kanisani. Hapo muona vishu waliko wagivi kora na vikomee chane sangala kuye mu mashenge. Nibako mgutamba nibaho viki keshi na keshi imano amatale asokia mshengero changa sanguna avuye mikintu gikome bitia vitu mbalimbali kucheza wala kuimba vitu tofauti vinatokezea kwa kulelewa kanisani zero imani bakugisha kwa hivyo Mungu awabariki. Rumbe sizo ikorane ofisi ngaya nubzire ngabize katika mikutano hii ikiwa na nafasi usikose. Nigore mwagure tuliforme murabona baguma bazandika. Jaribu mwana nolie uniform kama vile wanaandika. Mwahibi kuiye. Mwape ipasaje. Muleze mwonosi wano. Ili mwafurahishe katika siku yao. Mwunasenge na maticha mwusenge chani kugea mjose vizo vimezeni. Mwamee pia wasaidizi walimu wao. Ili mambo yote ya kuwe sawa. Imani shimwe chani. Bwana sifio. Tunashaka kuna wana vahama zwa wabambi. Tunataka hata watoto wa hapa wawe wa kwanza. Imani shimwe chani. Bwana sifio. Bato wawe kuifuzwa. Wawe wa kutamaniwa. Imani shimwe chani. Amen. Hallelujah. Tukuri tuweleza. Teka tuingire mijambo d'Imana. Tuingire rasmi kwa neno la Mungu. Hallelujah. Tugiye kwinjira mijambo d'Imana. Tunaenda kuingia rasmi kwa neno. Data mara ihambaye. Bwana Mungu mkubwa. Mara ichua hilo. Mungu mwenye heshima. Tugushite hezuru. Tunakubenzi. Wabaye uhambaye. Wewe ni Mungu mkubwa. Tutulagize jambo jawe. Ahidi ya watu litukabidhi neno lako. Kila mmoja twalivumbia. Ili tutakapolikumbatia. Ili tushore busita. Tusiweze kujikwaa. Walishize hejuru busumi bindi byo. Waliinua kuliko mambo yote. Kamala yuvu. Wacha Mungu mwenye rehema. Uza kumi kuja kila wesi. Atakayepokea neno hili yote. Limuwe mlo. Lijia ndani yake. Ukwaguze kwa majambo ya ndani ya kumamulimwe. Kama ulijesema neno langu litakapokaa ndani yenu. Naanze ka kumamulimwe. Nami ndani yenu. Ichunguzo sawa chuse muzodiha. Kila maombalo mutapewa. Tuemeza kujambo ikome yema. Tunahakikisha kwamba neno ni kufashe awatari bugumbe kuri hamba yuko. Saidia wasiopata habari kwamba lina uweza. Mihindure tuwesi mitima. Libadilishe mioyo yetu wote. Mbaze tuongegweho. Ili nasi tukajidishiwe. Ngizi na jamvami Yesu. Kwa jina lako Mungu Baba. Yo duseme dushima. Tunaomba hata kwa mine. Amen. Imani shinge cha. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Amen. Topiki yuno mosi. Ujumbe wa leo. Tugere tuige. Intambuko nkeya zituma. Ijambo tulisengeyemo zituma rishobora kudukorera. Tutajifunza mmoja wapo wa sehemu ambazo zinafanya neno likatimie. Hallelujah. Amen. Imani shimwe cha. Amen. Tugere twige intambuko. Tunaenda kujifunza hatua. Ubundi ushobora gusengera mu ijambo. Namna ya kuombea kwa neno. Kadi ndio jambo litakiri tu likwambie. Na neno lilete mazao. Likaza na kumishu. Lilete jawabu. Ugame bimana. Ufalme huu wa Mungu. Na ugara ya majambo gusa asanzwe. Sio maneno tu ya kawaida. Alika ya majambo alimu ushozi. Lakini maneno haya ya naweza. Kanda la lima, kanda la kora. Na anaomba na pia anatenda. Ugame bimana. Ufalme wa Mungu. Uye mijambu na kiwa kihali. Neno, bila ya neno hakuna chochote. Imani shimwe chani. Bwana sifiwe.
Ningependa leo kapate kuelewa sana. Mwemu imana zekuheza kumutima wa mungu hivi. Roho wa Mungu abariki moyo wako ili kapate kuelewa mambo haya. Imani shinde chana. Bwana sifiwe sana. Tukiekuigalia tutainamu kuzishika kumunani. Tunaenda kwa haraka sana kujifunza kuhusu hatua nane. Unashora kugenda chango. Ambazo mtu anaweza kupitia. Kugia mijambo. Ili neno. Ligiri kinu ikumbali. Likuwe na manufaa. Meseri zame bate uzima gawe. Liwe na manufaa katika maisha yako. Ariye traga mpate uchami kinu kikome uzima gawe. Kuna kiwango cha matokeo hata kwa maisha yetu. Aliko suko icha inuko tutara ya kule ramu. Sio kwamba ya mekani kwa sababu hatuja tenda kuligana. Zira tuza tula hindurana. Pia hatuja gundua njia mbadara. Imani shika chana. Bwana sifiwe. Yusuf memuliza alijana na 38. Unaposoma Zaburi 138, umurongo wa kabili, mlango wake wa pili, imani shinde chane. Haleluya. Zaburi 138 umurongo wa kabili, Zaburi 138 mstari wa pili, imani shinde chane. Zaburi ijana na 38 kabiri aravuga ngo ndasenga numbereye urushengero rwawe rwera shimira izina ryawe imbabazi zawe n'ukuri kwawe kuko washize hejuru ijambo ryawe n'izina ryawe ukabirutisha ibindi byose nitasujudu nikilitakabiri hekalo lako takatifu nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Imani shinde chana. Amen. Ijambo ry'Imana tunabona yuko ryashyizwe hejuru gusumba ibindi byose. Hapa tunaona kama neno la Mungu lilinuliwa kuliko vitu vyote. Na Imana Yesu umuntu uko yaritse cyane. Mungu hawezi akamshibu mtu kwa sababu amelalamika sana. Iyo usenge Imana nikeneye gukangwa na maborogo. Unapoomba Mungu, Mungu hajali kelele zako. Uko mwisi habari abaiko baralia boshi. Kwa sababu duniani wako wengi wanaolia. Alikuwa ikiendelea na Mkristo. Lakini kila Mungu anatazama katika Mkristo. Ila kene mkura wakwari ya ufisi. Anatazama je, unaneno ndani yako. Ili ya kimusome mulia mbibi chachame mwagoni chumulatani. Siku moja unaposoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Mani Yeremia tindindi jambo jane kugia na ishitse. Mungu akamwambia Nehemia kwamba nalinda neno langu hadi kulitimiza. Imana neno ni Yeshua ukukanya. Kwa hivyo Mungu hajibu kulalamika kwako. Sabu kuoroga. Wala kelele zako. Aungi Yeshua ndio ifatie kujambo jana anajibu mambo kulingana na neno lake ndio bavu ndio maana Biblia yako mwemu yale kusengera kanira imiliito vugwa. Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu anatuombea kwa kulia sana. Uko tuwe kwa sengete mkirele ata ajabu. Ni kwa sababu tunaomba tu hewani bila neno. Luka mwela kakeregeza kushira mwe ijambo kugia mifata neli tugomba. Na Roho Mtakatifu anaambatana na neno ili ikatosheleze kilo na chokitagi. Na situasyo ni mwemisi ya mabichanya nzizi tagi. Ili jambo imana bijani. Hakuna hali nzuri wala mbaya duniani ambayo haina neno la kuambatana nayo. Ili jambo imana jashi kwa hejuru. Kwa hivyo neno la Mungu liliinuliwa. Walishikwa hejuru ya fosi. Inuliwa kuliko vitu vyote. Imani keneye kukumbwa na mwijambo. Mungu anahitaji kuona neno lake ndani yangu. Imani keneye kukumbwa na mwijambo. Na tena anahitaji kuona neno ndani yangu. Amiga hezi kazi kalitera mira. Niposa akakuche kulinda neno hilo. Ila nilishitse. Ili likaweze kutimia. Ndiyo mambo mlio hapo. Kitete chumura kataru. Sura ya 15. Umurongo windwi. Mstari wa 7. Yesu ya muzengo. Yesu mwenyewe alisema. Amba jambo yaje. Na neno yangu. Ni ya mamuri neki. Akiwa nani yenu. Hallelujah. Amen. Amba jambo yaje. Na neno yangu. Ni ya mamuri neki. Akiwa nani yenu. Naje na mamuri neki. Nami nani yenu. Uzo salicho mugomba. Kila mchakalo omba. Uzo kuhanga. Mtapewa. Pesi tanga kuwe wiki. Mara mingi na shindikana kwa nini. Aligi ufise Yesu kani wakuta kusimu.
gusenga akatengine kila siku nakuja kuomba na uko na Yesu alikukabudhi jambo lakini hauna neno kwa Kristo yeza wewe ni Mkristo na ijitakasa anga senga na ni muombezi unamufise una Yesu alipo condition ya mugango lakini condition ni amajambo imana ndaye awe muri wewe je una neno la Mungu ndani yako kweli ki Yesu yabivuzuko kwa nini Yesu alisema hayo kweli katabu za kunimwa ngira mukavuga mukagira kibizo wabikwi kwa nini hakusema mkiwa nami mfanye lolote itakuwa imetosha yeye vuze ko alisema ni jambo gani hata neno langu lizowe muri wewe lilikuwa ndani yenu ndio tugie furaha ndio tutakajenda kuona imani shindwe cha Bwana sifiwe haleluya amen ni jambo gani neno langu lizowe muri wewe lilikuwa ndani yenu imani shindwe cha Bwana sifiwe mwanzo wa Isaya nabii Isaya Mirongwine na ime mirongwine na kami Abaini na moja ishiri na mbili Anu Yesaya egie kwele kwa Sehemu hile Yesaya alionyeshwa Hallelujah Amen Ima alimungi yango Mungu akimambia Nibazani nyaduko, nibazani mireko Walete hoja zao Itola iko na lasama, nima kifuge mbese mnijako jane kwa lakine mireji Kine chochote wana chokioma walete kwa neno langu kwa maneli haidi Nibazani nile itali mzo inyaduko Walete biji sababu, walete hoja zao Imani shime cha Amen Imani shime cha Amen Hallelujah Hallelujah Amen Gira mungenza tijambo lili hendu kusunde vini tu Ambea mwenzako neno li meinuliwa kuliko chochote Amen Imani shimeta Amen Umbali tuti uhuruli soma nagato Mambie jeo nasoma neno hata kidogo Kuri ya wa Kristu batali soma Kuna wa Kristu mba hawasomi neno Aliko Mungahe shue ikicho chambere katatuni wabuga muhahi kwa wasoma Lakini ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3 nasema heri wasomao umbali zote Mungu soma Biblia kanga. Moize. Kwa wiki unasoma Biblia mara ngapi? Aina madatisha kwa masomo. Kani mbozo zilizo kubaho bishire. Na kila kitu kitaondolewa. Akijambo hima. Lakini neno la Mungu ndio mwanzo siga. Litadumu. Kani ndio tafu. Na neno hilo lilalema. Linaumba. Lishobora kurema bibi. Linaweza kuumba vitu. Nishora kuva kwa litu nilikare mivinu vitale vihani Ninaweza kuondoka kwa hila liye lituma na likakumba visibyo kwa likakumwa Ligakwa kwa sisteme yangu Litumie mbinu yake halisi Mibu kelele dada Kumbuka wapendwa Na ule mbunijamu Hata wewe umeumbwa kupitia neno Ila mgeza utule mbunijamu Mambia mwenzako umeumbwa katika neno na Mungu Imani shimwe chani Wana sifiwe sana Muli mbira yuko alukufata na kwa mama wawe na papa wawe gusa Ule mbunijamu Wewe unafikiri kwa mama ni kukumajana kwa mama wako na babako Apame Alamopuka kwa ni biojike ni kitu la vizi Hava namba sivija gusa Wengine wanaenza sema ni kwa kiasili lakini si hivo Sivija gusa Siyo bile peki yake Nindeo shura kutela nyamazi aga kurama magufa ni wiki Ni nani anaweza chukua maji atoe mifupa na manyama Aga kurama unu shati Atoe nywele Kani minuta hama Na vitu vilikuwa maji Mwizi ni mwize wangwe Demu tuare neno mwijambo Tuliumbwa katika neno Imana mwo yeshi zehedu yungu sumbibini jote Mungu aliinua neno kuliko vitu jote Imani shiwe cha Bwana sifiwe sana Imana yeshi zehedu cha Mungu aliinua neno kuliko kila kitu Yedu yivinu jose cha Kuliko kila kitu Imani shiwe cha Bwana sifiwe Hallelujah Amen Ili jambo leno Neno hili sasa Hili nito rinatunga Hili nilo ambalo rinatunza Umunu watu indani Mtu wandani Nijo litumu umunu watu indani Niyo nasababisha mtu wandani Akumera Akisimamu Akashura kufuga na ni imamu Awezi kuwasiliana na Mungu Imani tufashe chani Bwana tusaidie sana Hallelujah Amen Hallelujah Amen Muna nizoni vinu vitatu, vikome Kuna sehemu tatu za mtu Ayu imu vinu mwona Kuna maili huu mnayona Nani shingo cha Bwana sifiwe sana Hallelujah Amen Hapu imu vinu hayamu kusha Na kuna nafsi Kande hava nunguka Na kuna roho Imani shingo cha Amen Suko vini Sime hivo Imani shingo cha Amen Iwa wanawanda ni jemuli biyoshi, nandi do davizi ni za siyamfike be Imani shimecha Kama indelea kusoma ni hivo Sekonde na hindi jiniga siyamfike be
Imani dufashe cyane. Hallelujah. Amen. No kuvuga ngo inamaanisha ibyo bintu bitatu byose. Bintu bitatu hivyo. Ijambo rifise icyo ribikora. Neno linafanya huduma nazo. Uwabu mubiri. Hallelujah. Kama ni mwili. Bukara ubwenge. Kama ni fahamu. Yani mwe. Kama ni roho. Mwe ni ndani roho ni uhakile cho kinu. Kuko ni utufuga ni rani imana. Ndani ya roho sasa ni uwanja wa kuongea na Mungu. Ni ufuga na imana kwa wahaze. Uwezi kuongea na Mungu sababu umeshiba. Mwanuku mubirusa neza chani wambaye kostime zika. Kwa sababu umevalia suti nzuri wala mwili kuna. Ni ufuga na imana mwanuku mwenye mwenge. Wewe hauta ongea na Mungu kwa sababu ni mwelevu. Bisaba kuba wubakitse indani mu Mungu. Inafaa umejengwa kiroho. Ijambo rero. Neno hili sasa ndio lituma linasababisha imwemu yati komera. Roho yetu ikue imara. Imwemu yati kamera kubwana. Roho yetu ijue kukabilia. Imwemu yati kamera kubandanya. Na tena ijue kuendelea. Imwemu yati kashirugowa. Ikue na ujasiri. Imani singa cha. Bwana asifiwe sana. Imwemu yati kachivuga n'umwuka w'Imana. Na roho yetu iwasiliane na roho ya Mungu. Ijambo. Neno. Ndiye kimwe Daudi. Siku moja Daudi. Niwagenda kupanya gola. Alienda kupigana na Goliath. Goliath yali akomeye mtu mwingara kumi. Goliath alikuwa ni jitu kubwa sana. Mwenye nguvu. Mungu akomeye mkikatana. Alikuwa ni jitu kubwa sana. Akisili kwa alishomkomeye. Alikuwa na vifaa. Izabekele kisayenza zatine. Wajeshi wa Israeli walikuwa wamemwogopa sana. Alikuwa Daudi kumwe kuiza imana. Lakini Daudi kwa sababu ni mcha Mungu. Kumwe yeye kumbe ndani mumuka. Kwa sababu alikuwa na nguvu za kiroho ndani yake. Kumwe yizera ijambo. Kwa sababu alikuwa na amini neno la Mungu. Yapo Mungu kwa ijambo tawaliko limulikia. Alikuwa amechua kwamba neno lako ndilo linaoniangazia. Wakati ijambo tawa mutima kugira sida kuchumwe. Na likabidi neno lako moyoni mwangu nisije nikajibaa. Isome Samuel wa mbele 10:40. Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40. Bachana mwona Dawidi. Wale mwona Dawidi. Yehia mwaze kwa mitu mwami ya muhae tose tiligwani. Alikuwa mekataa kila kitu ambacho ni silaha mfalme mempea. Imani tufashe cha. Bwana tusaidie sana. Hallelujah. Amen. Muka wewe mwungunje kusapu kubanya Goliath. Roho Mtakatifu alimpa mtindo wa kupigana na Goliath. Wamanuka muruzi. Alishuka katika mto. Uruzi kwa sembo za Biblia mbo azakutora mwema uyatanu asembo zijamu njima. Mto yule ulikuwa unamfano waneno la Mungu sasa aliyoko kocha mawe matamu. Aliya mwema uyatanu ya kwa mwitamu dame mihani. Mawe matamu ya likuwa na manisha vitambo vitamu ja kwanza mze Musa. Ya mwusi. Amen. Imani singe chana. Amen. Weitore lijambo. Aliogota nena pale. Imani singe chana. Bwana sifiwe sana. Si ate profetike kwa hendiye kutore mamuye ayatora lijambo. Kama chende ya kiunabii maneno mawe yale ya likuwa napananisho na neno. Ijambo ajakira. Neno akalizigatia. Imani singe chana. Bwana sifiwe. Amaze kulitora muli bibilia. Alipo chukua katika bibilia. Iyo tusoma muli bibilia. Tunapo soma kwa bibilia. Ukuye kukilijambo. Inakuwa ukachukue nino. Dawidi kwa liyabika mkija. Dawidi hakukomia pale tu. Ayumba mwimbocha ya siramu gafuko. Mawe yale aliaweka kwa mkoba. Ningawe neri uwa mfuko. Mfuko yule ni kama. Uramuna kufata majamu gaya siramu mutima. Ni kama kuchukua neno la Mungu na uweke ndani ya moyo wako. Imani singe chane. Bwana asifiwe sana. Mwuri kuya mwuri bibilia. Ukitoa neno kwa bibilia. Ukai siramu mutima. Uliweke ndani ya moyo wako. Hiyo ni mekanizi mimi komea chani. Hiyo ni moja wapo wa mbinu kali sana. Ukarisi ya mutima. Uweke moyo ni mwako. Kukwala wakuta majambo imana. Sababu wengi unena maneno ya Mungu. Mga ure na yu mabo ote. Aliko ni yadi zindani. Apata wangu ni maneno ama walikalili tu lakini hayako ndani ya moyo wao. Ukata kukuti ya mbuko. Unanena neno tu. Riku kile heri. Liko heri. Shetani ya munguze. Shetani anapotazama. Akamu nito jamu na akumba hino. Anaona hakuna nafasi maoni mwako wa hino. Hini mbege musa. Anaona nija ujasili tu. Nito jamu na nilasoma kutaka impacto chani. Yawezekana nisilete matokeo neno hilo. Nisata kulishia mungutima. Inafaa hilo kaliwete nani ya moyo wako. Mungu michanga tatu.
na cha tatu kuri kura muri bibiliya bwa mbere kondoa kwa bibiliya mara ya kwanza itaka nikaingenda na mumutima cha pili kuliweka ndani ya moyo wako hata kutembea nalo nitoe Yesu yangu za kunina kuma muri je niposa Yesu akasema mtakapodumu ndani yangu ama jambo yake kachakuma muri na maneno yangu yakae ndani yenu uzo kicho kusaba chose kizobebea kila mtakalo leomba litakuwa hivyo imani shinge cha Bwana sifiwe haleluya amen itaka tatuletia kwa miki cha tatu alichokifanya ni nini yararashi alilenga imani shimeta amen haleluya ichangata tukuye kutsa tuvungija chatatu na patu kanini neno na wana jaki muri biblia ndio ulitoa kwa biblia wana lishize mu mutima neza ulikabidi moyoni mwako vizuri waligiye meditation na uliendelea kulikalili ijambo ijaki mu mutima gatangura kuligira meditation unapokabidi neno la Mungu ndani ya moyo wako na kuligira kuguhishurira ibitabu mpaste bitovu kwa nabati bangu bose ugasanga lila kukomege yale haya kuelezo na mtu wala kutambiliwa na nabe wanaweza kuelezo kupitia roho mtakatifu munga tuikoresha na tena utumie neno hilo badai iyo nilikuli meditasyo na unapo likalili lishora kukori lilutara na sega linaweza fanya mambo bila wewe kuomba lishora kukushizungongo ba utara na sega linaweza kuleta ujasiri bila wewe kuomba aikwende mugege gusa lakini ukisema tu ushobora kuvuga te ndagibutse unasema nimekumbuka aliko lindani muri wewe jarabaye ubuzima lakini likiwa ndani yako linaleta uhai bila kuwa identification linakupea utambulisho nicho kikutee njalo uvuga ngono handitswe ngo atakachokuvamia usingizini utasema imeandikwa na unasema wapi kama ni mambo hata shetani anapata habari imani shimwe cha amen imani shimwe cha amen haleluya amen Daudi mwanasa Daudi akalenga atangura pia kuanza tiwenda kubagira kubagirishika aliambia Golaya tu wewe nitakuchinja nikupe ndege wa angani etangwe vuga bunda kwicha mizina yora alisema nitakuua kwa jina la Mungu kwicha mizina kijambo ndakwicha mizina nitakuua kwa jina la neno kwa jina la Mungu imani shinge cha Bwana sifiwe haleluya ndakwicha mizina ichonzi nagiriye meditation kigendera kuri jewe nitakuua kwa jina la kile nilichokifanya kilichodamia Daudi atsinda hakuna kilichosababisha ushindi wake Daudi imani shinge cha Bwana sifiwe yanakiliye gusa alipokea aliyekipanisha akajihami na neno la Mungu ambazikie kipaneza ni cha alipojihami na neno la Mungu alishira misa haribu mutima dukwe kushira aliweka kilindini moyoni mwake babu yati barachali obeleta golayati wako ikari ni mushogo munashobora kukubaza ibintu mugakabona ko bitari mu mutima kabisa mtu anaweza kukuuliza jambo na anaona haliko maoni kabisa ndani ndio unashobora kuvugija hapa kavuga ati ili ndinira muri we na gahwa walita tigiri mizi anaweza uliza useme nini nasema ili halina maana ndani mwake tu taratifu gari ko tigiri mizi ananena lakini halina mizizi ningakara kuvuga ati papa akukubita ni kama mtoto anasema babangu atakupiga ugatuga pimtire kadabe gatoya ko kiza yesinge na mezi kasema acha nijaribu pamba na mimi kibire babako wako wakengera kaja gatoya kakiri ukiwa karibia kidogo kakatoroka akukuvuga taba zineza abafise kekira manake anahofia ija mbona kwa kuri meditao neza cyane likuzura umubiri wawe likuzura ubwenge kama usura na usubira ukekiranya kama umekalili neno la Mungu asigarau kusenga gusa kugira ngo nukagwe bibihe mugabe bintu bubifise bijanye n'iyo jambo hauna mashaka tena kile kimebaki ni kuomba kwa sababu tayari uko na neno hilo ndani ndango usigarana hauna hofu tena aungu kuti mana showeza kubihe gusa mugaba ikintu nayambaze kukironga zareze nasema Mungu ni wejesi katika machana haya kwa sababu nimeshapokea ni mwasenga mizere kwa muhawe neno la Mungu nasema mtakapoomba amini kwamba mmepewa mizere kwa muhawe amini kwamba mmepewa kwa ni jambo litajiganizwa kwa sababu ni neno ambalo halichingiziki na lilinuliwa kuliko kila kitu ivi tosha ni miki
Inamaanisha nini? Ni amba yenu londera? Ni zile pesa unazotafuta. Ni zangu wale tolezi kwa zile kusumbua. Ni magonjwa yale yanayokusumbua. Ni dali uzose, nukumuza jala shidwe hezu. Ni kila kitu ambacho kinakusumbua, manake linainuliwa kuliko kila kitu. Ili fisewe. Ukiwa na neno sasa. Imani shiwe chana. Bwana sifiwe. Ukufisu utumbi kujane nigyo jamu fise yosu. Ama anuzinyele halia mani fuzeho. Hata manabii wengine walitabiri kuhusu hayo. Isaya muzengo. Isaya alisema. Hakuna mwijambo. Alisema neno. Ukujinare. Kama vile simba. Ishomona kufatu muhii kwa wani. Anaishika mawindo. Ikamufatu. Anashika. Ikamufati tuya nikirinka. Anashika kila likuwa kiwinda. Mwahamba mungere makafuzindu uruwa sati ya kugira bayake ito ya maze kufatu. Na wachungaji kwa kelele zao wakitaka kumpokonya kila ambacho mekinasa. Iyo nango ni shomora kumumba na gatu. Simba yule hawezi akasikiza kamwe. Ni shomora na hawe kufuzi nurugute. Hata wakipika kelele na mnagani hawezi akasikiza kamwe. Nango mo gini nuruga kakinda wakafuzi nurugo inare ni shomora kulekula. Hata wafanya sarakasu wapike kelele kamwe hawezi achilia mawindo. Kwa niko satana gira hile marini. Vimzo hiyo satana ufanya mara nyingine. Ukaza kusanda ikaya mkamu. Unapata ya kwamba nakutisha na tayari uko na neno la Mungu. Induru itu, kene induru itu, mbari induru itu, kabadami. Kelele icho maskini, kelele icho ufukala, kelele icho masengenyo. Inaeno kisegura, kure kumuhigo wako. Simba hawezi ya kawachiri ya mawindo yake. Usika tuyeti ya kudango. Na anasema chini kidogo ya kwamba. Ukweliko. Vinja hijo. Uwarahu. Mungu. Atendole kakuza kutawara kuru ya musozi. Hata acha kukuja kukua katika mlima huyo. Kuru ya munezo wa sisi jamu. Kamutu yule ambaye hapo na nino. Kutumunita kimanuka uwarahu kuza kutawara. Kwa sababisha Mungu kushuka kuja kukua. Mungu kujambo. Kwa sababu melizingatia nino. Mwini uvotesta mamichamila mfungu wake. Yesu atalamu wa mboya. Agano jimta. Yesu akasema la. Kila mbwa nikundi chamushaka mkiongi. Kwa hili kila mchakalo nikaonekane. Mizeli zina jaje. Amini mjina langu. Ama jambo yanje. Akume. Na maneno yangu ya dumu na nieno. Akume aplika isi kusatufugira. Sio kwamba akabaki hapa kanisa la Grace. Akume kulipaste kusa. Sio kwamba akabaki ndani ya mchungaji peke yake. Akume muri wewe. Adumu ndani yenu. Ikinukiri muri wewe. Kitu kiliomo ndani yako. Kibaki muri wewe. Kiko ndani yako. Unajua na hapo kupima kumbara sombo usanga kirudi fisi. Hata wakipima ndani ya damu yako atapata. Hiyo na kupima wanafunga kwa kuyo na mezi kuruko alimingwa hili hizo hafina mutera mgevu naka. Wakipima ndani ya damu yako anasema mtu yu ako hivi na hivi. Idaigo inatuzira atimu nuko atupai jamba nifisi. Hata mpia najua kwamba mtakiwa na neno. Zira menyeneza zikajungu mila zikamenyeneza yukinyo jambo hizo hapa njeo ikiruliza ni mtu. Wanajejemeka sababu tayari wakona habari kwamba neno hilo litaleta mazao. Akazidaimu wanizikola zidasatana kola ukwika. Moja wamo wakazi ambao mapepe ya nafanya na shetani. Akenyariba. Nikuhiba neno. Ukiba gira. Na kuna sahau. Beshi nilikuunda mtu tamutuwa mahina nilo kuitatuko motuza na kutuza mrapiku. Wengine hawezi wakaleta hata vitabu za shilingi 30 wakaweze kunakili chini maneno. Imani tufashe cha. Bwana tusaidie. Ilija mwanzo ya Mose. Igiche tuna mlongo uvichumidari niliwe kuzengu. Beshi bazo jara jara biruke. Nabii Amosi. Bado ndalija mwanzo imana kwa wajinuwe. Wengine watatanga-tanga kule na huko wakitafuta neno la Mungu lakini hawatalipata. Wazo kelingie imani tezu zarani nyota. Itakapo kuja wakati ambapo Mungu ataachilia kiu na njaa ya neno la Mungu. Amosi mlango shuhuda imego. Tahimisi ya ajengo. Aurango tezi za lakitu. Amosi 8:11 kwamba siku zitabaridia. Mungu kuchiwa kazi. Na njaa sio kwamba ni njaa ya kula. Wala kiu ya kunywa. Wali kurundeli jambo kima. Lakini ya kutafuta neno la Mungu. Imani tufashe cha. Wala tusaidie sana. Kwa kutendo wala ya mitenuli wewe. Siku hile itakuwa ni hatari sana kwa sababu kama hauja kabidhi neno la Mungu ndani yako. Imani shiwe cha. Amen. Hallelujah. Hilo wa Mungu ti. Kwa akili ya mwenye mwenye medite. Ambia mwenzako pokea neno la Mungu na uweze kulikalili. Imani shiwe cha. Amina. Hallelujah. Amen. Uri meditevo.
ulitafakari. Ni vizuri cyane kumedita. Ni vizuri kutafakari. Ziza cyane kuririmbura kuko cyari byara byinshi cyane kwa sababu kutoa mengi sana. Imani shimwe cyane. Amen. Ifisi cyuri genda rita. Kuna kile kinatokelezea. Nyamutsa nikute rero ijambo rishobora kugira icyo ritumaye. Kwa haraka je neno huleta jawabu namna gani? Ukansengera ngo mpakari kazongera itunda kwamira nikakuvuga iki? Ombe kulingana na neno lilete utajiri likatoke matunda. Aliniki imani kutabara ikaliza na mzo zichange ba bifugi kwa hamishengero. Mwebu yara kawazi yuko munga kutaja mikari majambo wewe jene uzo uru umwe. Niwa utajani tukabusidwe ni chigwa stiwazi kazo kuna nukabuwa mikamera na haki. Siku nyingine unaweza kosa kuandika lakini ilikuwa siku nyingine itakuokoa na upate shida zimekuzingira. Ndio kaige imara alimo biumbe na 15 na kale. Siku nyingine ilikuwa mwaka 2014. Bebe dada usome kama meditate. Wapendwa ombeni na pia mkatafakari sana. Madamu sinda yaliambia kuramutsa bangu gatoya. Mkeo alikuwa amewasili sehemu kusalimia watu. Akifikiri maisha atakuwaje. Mjane alipolala kiwa mmoja. Mbona imani zamelijao sivoke. Mungu akaleta neno kwa ukuta. Na mwenye yalikugiri ya mungu zi changu hiyo jamu kawara nalitaka zekera. Ya wezikana mungu alikuudhuru katika mtazo ya kuriri ura kwa seho. Uligire kwa aguka. Usiwezi kuripanua kwa ufasaha. Ni ura mbetatu mshora kulikorira. Ilikupe idara mbalimbali za kulitumia. Chio bigendi mkijambi imana ya tali muli zaburi. Anakumbuka neno alilopewa kwa kitabu cha zaburi. Zaburi mino utamu. Tumina katamu. Zabuga kuzo nyambazi kumusimu wa mungu. Asimane ite. Katika siku ya shi. Zohra na kukisa na uzo mezituwa. Nami nitakuponya na utaneshimisha. Ili nukole nalifunga imuta. Manzi yuko mitigeli wa kukore kama kukisa. Katika utata taja neno hilo na amini kwamba kitu kitatende. Manzi vigezi wewe chani choma chani saki ye kuwa tegeli wa kuhiki. Anajua kwamba kuna lingine litatokea licha ya kuvamiwa. Aliko na jibu tachano na ribonye. Imani shinga cha. Amen. Aliye mungo zimo mikiru. Wanasomne bibiria ugatume ya mkiri. Uwariho. Siku nyingine kama mesoma bibiria kitu kinatokezea na ukumbuki kwenye kiko. Uwariho nukikome chane. Siku hizi vitu ni vikubwa. Arambugishu wa beshi chane wadu kanilinu. Makadu kanilinu kutu mkumu. Manabii ni wengi wanaleta ukarabati. Ibinu biga kumera. Mambo ni makubwa. Akanda kukugira majambo. Nuna menye tarika na kukishu wako. Joga ni satajiri jambo jima. Kuko mumajambo, amajambo, aramajamba. Kome ye chane kusumba giramo. Na ya ndiyosi. Ni jambo sanga jara akabugishu wako wala kuzeho. Inunga zigakuraho. Na yesa gakuraho. Kuna moja wapo maneno ambayo yana msingi mkubwa sana. Yale ambayo manabii walizungumzia, yale ambayo mitume walizungumzia na yale Yesu mwenyewe alizungumzia yako na manufaa kubwa sana. Alijamusanga inuma zara kodesha. Unaweza pata neno waliyetumia mitume. Wasoma mwa hamuzi wakome ugasanga lirimo. Manabii wakubwa unapata kwamba aliguzia. Ugasanga na Yesu ya genda alifuka. Hata Yesu mwenyewe ukapata aliguzia neno hilo. Yojambiu ilose na profesi ni wabira. Ukipata neno hilo kama unabii. Mwenda kuresha mabos. Sabo kila idara walitumia. Halito wakura ala hamuzi wakira. Kuna vile walikuwa nikifanya manabii wa zamani. Umututo wadupu tugi pramukore shuko. Ambao hatuwezi tukafanya, tukatumia saa hizi. Imani shinga cha. Amen. Tunalikoresha. Ndiyo tunatumia. Haikuli gemba yuzu kwa chane nisezerano lidi. Nisezerano lisha cha. Lakini inatiwa mguvu na agano jipya hasa. Kuko isezerano lisha idashesha marasu. Kwa sababu agano jipya nilimwaga damu. Imani shinga cha. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo yafaa ukuwe mwelewa ijambo kupitia neno. Utikugira likonelone ijambo ni hiki. Je, ili likafanya kazi neno liko na mnagani. Ichambele nukumeja itukeneji. Ni kuelewa kile unachohitaji. Kumeja itukeneji. Ni kuelewa kile unachohitaji. Dukuri ya rige kwezi guhira changa meza gahira changa maka gahira umunu atazi chakene yeneza.
unaweza omba miaka nenda rudi miezi nenda rudi bila kujua unaona ndio tukienda kwa mganga si mnajua tukienda kwa daktari ama daktari baratufasha bakana kufasha ushauri kubwa kutindo ndongo mtu kwendemereye mgambo mabija binini za pastor Longin Havyarimana ugashaka kuhimiti mgakakubira tingo reka dupime turabe unaweza kwa daktari mbili tafadhali nisaidie tembe zile nikameze panado lakini wanakwambia ngoja wacha tukachunguze kwanza tuone tukene ili tujue unahitaji dawa gani mkuru ng'amwijambo jimarugame n'ukumenya ikintu keneki hata kwa neno la Mungu yafaa ukajue unahitaji nini ikintu keneki kile unachohitaji sasa kiba muri bibilia kiko katika bibilia gifisi jambo gifisi nisho muri bibilia kina neno kina jibu kwa bibilia imani shimwe ta amen haleluya amen ikintu keneki cyose cyamenyereye cyose kila unachohitaji kile unachohitaji no bagarayishuri ngo cyane narasoma ngo menye neza ngo yeranyerekati iri jambo rivuga biri muri domene y'ibibi yawezekana sijafunuliwa wala huja iri jambo ni jambo neza neno hili liko katika mbinu hii na likiwa ndani yako vizuri iri jambo ni jambo neza neno hili likiwa ndani yako vizuri biri muri domene y'ikiki liko katika sehemu ya kitu hiki. Ichapi murani cho Yesu yavuze. Inafuatana na kile Yesu alisema. Akuta ijambo ikintu mukeneye nijaba muri mwebwe. Alisema kile mnachohitaji neno hili likiwa ndani yenu. Nanze ngabadi kumwe nao. Nami nikwe pamoja na nyenye. Awali chokeni kizo. Kitu hiki kitatendeka pale. Imani tufashete. Amen. Bwana tusaidie. Kumenya ichukini. Kujua mnachohitaji. Ila mgenza uti. Uraze chukeneki. Ambia mwenzako je unajua unachohitaji? Imani siwe cha. Amen. Haleluya. Amen. Ijo kile kitombo ikikaba kimwe cha mwima. Kile unachohitaji ukibahatika kukipata katika neno. Nuko satani yamaze kuona bango hari nita bango bakenera bitari ku mugambi mwima. Sababu satani aliyewaharibu watu unaweza hitaji vitu ambavyo viko kinyume cha neno la Mungu. Ukasanga ya kunyura deje satani unapata kwamba umeenda kinyume. Ukamkene kugira ukavuga ngene mutuka kugira zo kwishime kona unasema wacha ninahitaji gari ili fulani nikamweze sasa nani ngene kupa maji mazuri na unaweza kuwa rostas ninahitaji kutoka maji mazuri niende kuishi rostas mimi nikende ya ukimani labda una kwali proud naona kile unachohitaji Mungu anaona ni kiburi tu imani tufajeta Bwana tusaidie nitu kende kile unachohitaji alikuwa kinachokifuatana ni kimuri bibilia lakini kinaambatana na kilichomo katika bibilia kali pembe hivyo na tena viko amen amen haleluya amen haleluya amen mudamu mwenye yigeze kumbaza abamati mugi bibintu zo hanze tu twirukira zo hanze tu gushaka kujya hanze birimo muri bibilia Mama mmoja kamuuliza haya mambo tunayoendelea tunayokimbilia kwenda ngambo yamo katika Biblia. Walikuwa tunasenga na mgito. Walikuwa wanaomba asubuhi. Hebu kile nikio jambo la hapo. Akasema neno hilo liko. Atiri mena watu wenga. Akasema nipe hata mwaka ukiisha. Ndio walikuwa nasenga kwa mama. Nitaomba nikisema Mungu. Tena mimi jambo yao nilifite kuzima mta. Linda neno hili ulitimize kwa maisha yangu. Aiza meza tatu alilipa. Aliimba neno hilo kwa miezi tatu. Ora tutanga kusenga, mungamo ndende ngamwiro nungayimba nija mvuga timana, nilijambo ko litashika. Yeye anadai Mungu mbona neno hili alitenda? Nachumu yeye ndelegize na. Mimi nilikosea, mimi nilifanya nini? Akili jambo likuwe kufika kuli. Anasema neno hili yafali katimia. Ni Musa lihansi. Saizi yako ngambo. Bali shinge chana. Hallelujah. Amen. Nako ayema seza nimana yashize ngo tuyarabe kiziro. Sio kama maneno hayo yako tukatazame kama vile. Au kimaze kujiviraho. Lakini ukitafakari neno hilo, liko bibu bikomeye cyane. Linafanya mambo makubwa sana. Deri chambere kumenya uko ibintu biri. Cha kwanza ni kujua jinsi. Umejitugomba. Kujua kile unachohitaji. Imani simwete. Amen. Bwana sifiwe. Hallelujah. Amen. Ichaka mimi nicho naiko na sigura kugira ijambo rijaye liyo domene icho kimurote. Kingine ni kile alikuwa kieleza kulingana na kile unachohitaji afa uko na neno linaloambatana. Kwa nini ungasoma Biblia ungashia maso muri Biblia maeleza? Ukubali kabisa utenge nafasi ya kusoma Biblia mpendwa. Imani simwete. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Imana ishimwe cyane. Ah tugenda tumfungura ibintu no kufungura no kudekuka no kuvuga ati gatomo yakakambwe kanagatwara. Hapa tunaenda tukikagua tukifanya uzinduzi. Tujue kitu hiki kiko namna gani. Imana tufashe cyane. Amen. Satani na huyo kidaguti. Uyu mwaka narabibonye no gutarahera. Amina. Shetani hata kifanya namna gani licha kwamba mwaka huu haujaisha. Imani shime cha. Bwana sifiwe. Nate hari kienda amina ijambo litiramira bana mu buryo bwo kwiga mu buryo bwa maskuru fize. Nasanga fe gasanga bana batashe. Kama kwirukanwa cyane kiri. Ariko se kwingine ham kama hajajua kinachoambatana na neno la kuwasimamia wanafunzi tunaligana mpaka walikuwa wakifukuzwa shule lakini akapambana na roho hiyo dhali vikombele ilikuwa ni hatari imani shimecha haikuna hapo ofisi lakini sasa hivi hana hofu tena ofisi ndio jam kwa sababu ako na neno hiyo vukane gahamagasi akipiga makoti na kuita imani shimecha Bwana sifiwe amahera nzuri na neza pesa zinajaa Abana nakarihi. Na watoto wanalipiwa karo. Imani shimecha. Bwana sifiwe. Ino nibi saande sori abandigisha kabana watatu. Ino muri Kenya. Kama kuna wanafunzi watatu hapa Kenya si Ino raisi. Ino muri Kenya. Digorofi. Siyo raisi. Niwabiku mecha. Ngumu sana. Imani mufashecha. Bwana tusaidie. Hallelujah. Kwize na neno jambo kuko jashizwe hedu ya masitiwasyo yose Kwa mene neno kwa sababu inoliwa kuliko kila kitu Bila tinda lika kuzu kwize na fawe none mungu kabanaru o hedu lukungora Mwishuwe inainua kiwango cha imani yako hadi utakapo shika shida Mungu mwujo mungu kwira ata changu kukiki aliko ulama hedu lukagenda hedu lukungora Sio kwamba unainuliwa kwa sababu ya kukungora Lakini unainuliwa kwa sababu ya kushinda shida Imani tufashe cyane. Amen. Wewe unishwa ningwa. Wewe ubabaye kubyingwa. Wewe kama una shida ugonjwa yobo hakukufa. Babu gari uko nshobora kuramira kwibiganza ugakira ndipo naweza wekelewa mikono na upone. Ukama ngenda n'ubuzima bw'umuntu yakize arupa fisija. Lakini uweze kuwa na uguzima kama aliyepona akiwa na bila shobora kuzukatamba kusubira kugira ubwoba kandi bigashoboka kubona kwa unaweza kuwa na hofu tena vikirudi na tena ugonjeke aliko neza na neza bakize nawe ufisi jambo lijane ni tukukizingwa lakini kuri wewe habari mu buzima lakini ukipona ukiona neza kwa kuponja tayari umeshapona na magonjwa na kutembea jambo jashi kwa hujuru ikinu cho sababu magonjwa yale yatatoroka neno lililo inuliwa kuliko kila kitu aliyoma ndani yako japo genda mtindingi jambo lisumba mtuzi ambia mwenzako nina neno linalozidi kila kitu haleluya amen ikwanzi na kene kurani ndani mli klode ugonjwa unahitaji kuchunguza ndani ya cloud na kansa ikavuga mli klode na kansa iseme ndani ya cloud afisikinu mli we jashi kwa hujuru kudusumba. Hakuna kitu ndani yake kilichoinuliwa kutuliko. That is what nukumula mkume hivyo. Kwa hivyo sasa. Nidufa kufogira keni. Hatuwezi tukamulikeni. Kwa hivyo keni. Kwa sababu ndani yake. Aikikini ndani chashi kwe hivyo. Kuna kitu ndani yake kilichoinuliwa kutuliko. Kwa hivyo basi chale. Rikiyeni Mungu makofi. Hallelujah. Amen. Sito kuikula mitamu. Sijui kama unaelewa pale. Hallelujah. Amen. Iguara nisha zidutinya Magonjwa mengi yanatuogopa Kumera na madokteri watoi uchanjo Kwa sababu hata madaktari walipata kinga Uchanjo ni huli wewe Na kinga ikiwa ndani yako Sukumuka kuyamba litoza Sio kwamba ugonjwa uwezi ukakuja Washobora kukwitaranu Mungonga hariho muzenye hariho bakteria poliomerite Unaweza kaa katika kongo wako kuko na virusi fulani Hallelujah. Amen. Aliko ni shobora kukwataka lakini haiwezi kukushike kukuza kuhurira sababu itakutana na kwacha na kinga lile. Ijambo imani na uchanzo. Neno la Mungu ni kinga. Uchanzo. Neno la Mungu ni kinga. Itakuwa uchanzo. Eh, ni kinga. Alwacha na hagi ikikufuata. Kuna bahari utapita na kitu kisikudhuru. Kwa sababu ya nguvu ya waganga na wachawi Tanga majambo Zinaogopa neno Mbani Maneno mabaya Ugasanga na ufashi
ambayo hayata kushika uwezo sakawe ni kinu chashizwe hedu musumbibi dito kwa sababu mezengiro na kitu kicho inolewa kuliko kila kitu kumera ufisi jambo kwa sababu mefunikwa na neno irale meregi ambalo lina uzito na wenye nurabduva hata wewe unahisi ndani yako imani siwe cha Bwana sifiwe sana haleluya haleluya ufisi jambo tunu neno imani siwe cha amen Isaya mlokwine na kani mlokwine na katano wasumura Isaiah 44 mstari wa 5. Au ikuta mujo kuruwa kubaruzina kubwa wakira na mafuzinya gara mafama giriki wa njake ikuma. Wanaeza fanya ushirikina wa kila aida na wishi katika wachawi na ustawi pa. Ina muga mutu. Ninasema aje Isaiah 44 mstari wa 5. Haravuga ngo indangu z'abanyabinyoma ndazihindura ubusa. Bumvise indangu Inakuna majambo mabi ibintu bitabaho ibintu wo gutogera ariko uhora hazihindura ubusa zero nibashake bakore guteze abihindura ubusa abapfumu nkabateza ibisazi abapfuma kabateza ibisazi bagacanga kitwa kugabo man shinge cha haleluya nize changuaye ishara za waongo inamaze mabi akazihindura waganga wazimu none ni guteze warudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Urumva yuko Imana ihindura bitimbiro bya. Mungu anageusha hata fikra zao. Ninda kwizi hindura busa. Ishara zinabadilishwa bure. Ibintu kubera ofisi yo ja. Kwa sababu kuna neno hilo. Ibintu babugiye kwizina jawe chawe kukintu chawe chani cho batwa. Kila maneno waliongea kinyume chako na kutabiri kwa jina la. Uoraho uora. Mungu Umaze kulikora karageta wa malaika wakabihindura. Ukiisha guza neno hilo malaika wanageta. Lakini binadari koloskari kume mutwari kwara mushingi ya karimbi bibintu twabona ko bizogere ku. Bagaba bagacanga nyikiga wagaho umugabo yara. Yabasitse. Atasema kosa hapa tumemwekea mpaka mama hata kuna lakini waone anaendelea kustawi hapo sawa. Ngogogo bagacanga nyikiga ikintu biti bisazi ni bintu bituma umuntu yo changa nyikiga kabuye na wao watachanganyikiwa washikwe na wao changa bakamili nyingi nyingi kuga wakuwe na kichaa kwa sababu yako niongee mgenza mti jambo nuru changa ambea mwenzako neno ni kinga igenda nilizo yakurende imani shimwe cha hilo ndilo nimekuomba haleluya haleluya Nimemo nda kukumukanga milikere tindu ya hanu nutubeba umutima guhagarare ngo bande ya mashetani uya Imani shimwe cha bigeze kugira umugabo yakiye ngaha yakwaje bikira kibonye yavuga ngo na madayimoni za kumwe madayimoni da wapi na ofia chura ukiona chura na shamba gari dikere gitonse naomba maisha hapa karibu na msitu naona chura unaogopa kwa maana ni mapenzi imani shimwe cha cyangwa uga gusengera abantu umuntu arika agira bibiliya uri kura yumukeretse bagenye ni kama nakuchinja bashimo kwa abantu basi ukambe ngono leo bibiliya niyo igiye atachiwa bibiliya Yesu yavuze kwa majambo yanje azo bari muri mwene na Yesu alisema neno langu liwe ndani yenu imani shimwe cha Alande kwa mandai mwoni hama teruka mbibiria bali isekuji. Mingine ili mapepe ya suwapamia unanana na mbibiria. Una tena hii ikakufuni imitu kazi kuja kwa mga. Mingine ya sumu unapata mizizi. Uzo mga mwishwe mjabu. Taenda kwa neno seku kwa. Taja. Kwa lektaro seme neno. Utalifi seku mwuti mani nyo ukulela. Kama hali kutani ya mwoni wako aliwezi kafanyi kazi. Yeza zika kazi kakuniga kani mbibiria iku kita. Mapepe ya naweza kakunyonga na mbibiria iku pali. Sama kuri mani ali kwendani ya moyo wako kama wala ikuambaze kujuza wale medisebo ukuwe umetafakari neno hilo imani tufashe chane bene da Bwana atusaidie wapendwa haleluya amen haleluya amen imani shimwe cha amen haleluya amen amina amen denisha mbuganga tatu kwa hivyo neno chambelu kumejichukemeye Nkujua nacho itaji. Usesangu, rechangu kama zuti ibibi. Ndi kunda sabadomele ijambo ya abu nibi. Kukagua na kuchunguza kujua kilo nacho kiomba kina neno. Ichaka ni umaze kudiro unha. Nakupata neno hilo. Umani shima cha.
na kucha mwike na hezi ungo wapuzu kumungu mutakure kushuhi binu wikome siyo kwamba ukachemuke ukisema amesema hivi na hivi mwishimwe cha hallelujah Uganga tatuniki na inabuza mwene introduction Ukubanza kujuza, ukariba mwukari medita Ikamanza ikane sababa ubanga Ikanguka Yafa ukari kalini Ukwani unayokufungishu wa kuitinu Uga sana kini mnijambo Ugamu kaza usanga wewe tiki kumeri kumeri tukura Hali hindi kula hiki, hindi kula hiki meditahu Nikusama kuja kuhira na kugira uwe konforme au zinarija Itakubidi uende kwa toba kwanza niposa ukaungamane na neno hilo Kuchua kuchufuga mojemu wala mungi shidwe kuhiki, mwili indira sha Sio kama ujidai, hee, mimi wala hindi Hili koja utaona Uga tukumu, kakumbe nututuli kula mfuga Kumbe hujui yale unayasema Nao utaka ya gagatu ya mrijanja kwa wangu profeti zango gato kusu Hato upepo kidogo ukicha Sakana kacha akukumita hasi kule hiki Kwa sababu ya neno hile walilo Walilo sese Walifu sese Alipo nilishika na muli wewe Una neno lakini halina mizizi Sakana alazamu ya gakano akakutelu na kule hiki Shetane analeta upepo na unamakusha Walifu sese Walifu sese Tiza ukamu hirinu insuru usimaka Kwa nini Halijakaa ndani yako. Imani simeta. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Iyo maze kuzuru karimedita itwoya kane ndani ya gusa no kugiriki no gucutangura kwisengera mu cyaha. Mara ine inafaa ukaliombe sana. Ijambo rashobora kurimedita ho na meza atandatu. Naweza tafakari neno hata miezi sita. Halijakaa imana yamugiye. Siku moja mungu kumbia niyo Mungu arayezi nati niyo vira Ubugari kanyo nandi kagache niliki Kukia mwuzo kumuzuze Mzo rame nicho ikura Arayezi nati niwi Kuna miyana sama Kukivimu Akichunguza neno hilo Nili sofistike ukangenda ukura mwaga tuu gatu Ndiyo unaona kama ni raisi lakini unaenda ukichifunza hatua baada ya hatua Na kwezi ni kuhena nalisuri ye mungo nalisuri mbuge mbuma Aha mdoge na kutu Hawezi akamaliza mwezi bila ya kurudia neno hilo aseme kupa itamuwaje Nikute hija mungu tangu kukura changu mba jugu uche Ndaki uwa mche kuligende na mwonezo Neno hili litatimia siku gani Nisabazero kujuza kulimeditamu Nafaa ukajitafakari siku Aiko narekape kuisenge na mungu Lakini alianza kuombea ndio namu kuwekana na ikoze hatua ya nne aliyotimiza imani shinda cha Bwana sifa haleluya amen haleluya amen amina amen ichaka ta mara ya tano ijambo kugira rikore no kwifatanya na kwizera ku imani datetere zitazoguhe mukira yafa waamini kupitia neno kwa Mungu utakigira na Mungu nabo gena kutazoguhe mukira amini Nukuli ya hindi uonuja mwenye imani ukabuguti Ukamera nungu nafise sheki agie mribali kutura mahiri Unaweza pata neno ikuwe ni kama umepewa cheki ya kwenda kwa bengi Mekande maaka mwenye Pamfano Imani shinga cha Amen Wetu mwela kuwa Saa sita usonza ya Kasarani za ligiri kuiche Unaweza kuwa nanjaa hapa Kasarani Aliko ufise na kote kuja kutura mahiri kuiweste na honye Tiarebe, siko vili? Na ukona kodi ya kwenda tiarebe Mkutu kuna fisa mahera Mkutu ukona pesa Mkutu nuna aja kuyake, alikuwa fisi Lakini ujaenda kuzichukua, lakini tayari unazo Alivino mime mwea satani nereka, ndami fisi, ahuko time use Niyo ni kundagenda mu, imani shinga cha Kani kuja kutamu, ukumana ya wize, imani kamu kilimana Jesu na kireo kumchimo Umulimu rukendo, usati Lakini ya kinu Huko safari ya kufuata na kukaribia Jani ni jami mbana ya kuhali Mbani shukota Na neno ulilo pema Jani chema ya kufuze Mbani shukota Lakini walicho kitabili juu yako Wacha wala kufa maji mazuri uyafise Unaweza toka maji mazuri ukiwa nayo Unitelefonu uyafise kukatasa Huko na karatasa mba imeandikwa pesa pale Bika chumura kushika, ungeza no kuligaju, utukuka uingizo uzo uja kufata kwenye za kukagwa hasi Na unaweza anguka pale garage juu ya njaa Aliko mitamudaku Na haijalishi ya imanishi kwamba
Utawala muziki uja kwa nukumuza mahti. Umekosa kile unachokula juu hauna pesa. Ukumuza, urayeti seriku vila sabda musuru gendo gatu oji. Una pesa lakini na kugalimu. Deli shamba mene dati. Aliyeleza kui materiali, zaneza ikuzura. Ima mishinge cha. Wakati mgini nene inajidihiresha. Chane agatu nani. Kama muda umeisha. Akunatu wanda na nana profeti zikinu, bicha kire, bimedite. Hariyutu wana ugamu kadima ashiti hacha mwja akose bi. Mtu anaweza kiti kitu hapa na ushike. Haka wana nani istoza kukura heze, umana mwere. Yero, ingingu yaka bambe, inamu yaka tanu, nukwize ni jambo, ukamenya kuima ni tazo mtete. Satuwa ya tamu ni kwa amini neno, na kuamini kwa mamu. Ugamu tale tu, nangisa. Mala ya sita tunapo. Ijambo wahawe, change wa sone nene ukumva neza kuri muri wewe nukubanda na ukomeza kujatula kulivuga neno ulilopewa wala uliopewa kama unabii yafaa ukaendelee kulitafakari kuko ibanda kwetu kwatula kwa sababu kukiri neno hilo uvugi jambo tima ukikiri neno la Mungu ataita mimi tukuisha mwanangu je wimana yarabwiye kuri ndira gatonzo berekaba kuko lakini ni kusema kwa sababu imeandikwa utikinu ngehe kuzo kilo kitu hiki ntaenda kukipokea hilo chatuwa unapokiri neno hilo kufuka mwisi mwai mwisi itadada mwisi umuka kwa hali ya ulimwengu wa kiroho hili sisteme mwituma hii ni moja wapo wa mbinu hili nubili mwisi itadada ambapo kwa mbitu bisivyoonekana ngominga ukakuza ukaribona vinakuja kwa haraka vinaonekana na hizi sisteme ningo mihari hakuna mbinu nyingine mbadala kumwanamu kwa manadamu ishowa ya kutanga lifti ikinukiri mwisi umuka kugira kinyamke kize kumuli imonde fiziki ambacho kinaweza kukisha kitu kiliomo katika ulimwengu wa kiyo kwa ulimwengu wa kiasi isipokuwa kukiri kukucha kanisani hata kama na mwaja kwa kanisani unaanza kutabiri mwenyewe maneno makali sana ndio mituma ikimchani nisi imuka chawe itasababisha kitu kiliomo katika ulimwengu wa kiroho chako kiro ngalifti ukazo kimono tarasa utaraga kipate lifti uone kabla ya ijambo wahao neno lilopewa utinye kulifuka usihofu niwa tinya kulifuka lizoteba nibi vikomishi lero kulifuka kukungisi mani kwemele na mwujo kumuka mekutaja yale mpao na rosua na Mungu kwa ulimengu wa kila hoku nore ukawe halifti yuku gyango mishike uli imonde fiziki na iwe chanzo cha kukuja haraka imani singe chango wa kiasa nijua kituma haye nura tusenga kwa atura hara majambo tuwa tugenda tufuka ndiyo maana wakati mungine tunapuwa ayo majambo mbeza kifuga hu maneno yale mazuri afamisi itagara gara akaza kwa imonde fiziki imoneka ugatabula kubigendera na uwanze kutembea iyo ni pesi dikome cha iyo ni mbinu ambayo ni kali sana imani singe cha wana sifiwe imani singe cha Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ichindwi. Mara ya saba. Nakuteri tambuko. Nikupiga hatua. Ukagenda mukujambo wakiwa limezi. Uenende sawa sawa na neno uliloambiwa jinsi. Nimi mara ya kugieti. Ngie kukutengula mezi mbele ya wasi. Kama Mungu alikwambia nitakuandalia meza mbele ya watesi. Ukamkiri kuri mezi yoke ngilangata kinu ulavu. Na wewe uko kwa njia panda hujapata chochote ukamkoresha ijananita mubana changiki ukaona kuzima umeze na unaona uko kwa dilema unaona hakuna kitu kinachomenda ukakimbi hiyo jambo changika kubangishenge unakalili neno hilo najifunza neno hilo kina uko yimbi nukuteri ngabu kwa uishi shanya ni jambo ulikura kore la moha hatua ya saba ni kujifananisha na neno ambalo ulilopewa. Nukwembele na uwe mwimuza na kusangira na bandi awaje ukigora ukashaka ukakulibi ukishushanya lungo kutunzi uweme. Ni kukubaliana na hata kiwa na njaa kabisa utimize kulingana kile neno kibisa. Nukwembele ya kubwa ya nabifuza mkwize ya kutangiri mikoba kwa kugiziki. Halisema bila matende ni mbote. Tuwamitele ina abuku. Anapiga hatua. Hallelujah. Hallelujah. Imani singe cha.
Icumunani gituma ijambo rigukorera kandi. Hatua ya nane ambayo inafanya na rikafanye kazi. Ijambo naritangira ikibazo. Anatoa dhabihu. Amina. Tabarura bona bari kora mvuga ijambo ryayo sikubona birukana mahera kuponzo. Hamjaona watu anabakiriwa. Wengine wanaleta sadaka. Ijambo namba wari kwibonzozi namba wakubise mu mutima namba wari sunde muri bibilia ukumva iriyanditse ukumva cyamaze kuzura ubwoko bwawe nijye usiga kugendera turi tangira ikibazi kugira ngo iyo jambo iyo ritangiye ikibazi bya bindi biriherekeje wa mugisha w'iyo jambo wose uzuriruka kuri wewe. Abrahamu mwibuke ko yatangiye ikibazi Isaka ataravuka. Unaweza jiunga na neno ambalo umelisikia na umeguziwa na utoe dhabihu na itafanya neno hilo liweze kutimia haraka kwako kama ilivyo kwake Abraham alipotoa sadaka kabla yake Isaac kuzaliwa. Imani tufashe cha. Amen. Abraham yatangiye Isaka ataravuka. Ibrahim alitoa sadaka kabla Isaac hajazaliwa. Arukubiruta. No. Ijambo rigihuzo muri kuragenda ukumva rigutegukiye nakagera mu kwakira uhisi neno aragutabaye abakeneye ko amekokoa anaitaka yambe na kwa hatua ya kwanza utangura kuimbiriti ijambo iravuga ikiriri muri domeni cyo kufikiri na hili nasema aje liko katika idara gani itaka biri no kubandanya ukarishira indani cyangwa ukanyereka kamera ndani ya moyo wako na kulitafakari sana na ulitafakari sana ukashimwe cha. Amen. Haleluya. Ukaje yumvira ko cha. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mungu mukatangura kuisengera. Mwisho wewe kaanze kuombea kwa neno hilo. Ukisengera mu. Kaanze kuombea kwa neno hilo. Ugakora icyo ugatangura kwizera iryo jambo cyane. Kwanza kuamini na kutakuri zoshika. Ya kwanza tutatetekwa. Na tena imani tiramiri jambo jali tarishuje kama Mungu ulinda neno lako lake litimiza. Aligiandiko ndao gira ya majambo. Pengine akisema maneno haya wenda kubera kwa tudashia hade change za vewiti kwa sababu hajaweka bei tukale nje. Aligiandiko sababu ne nubu ya haiko muzodi nubu. Pengine anafikiri ni sara kukunda atiswa diko na fuki mani sileta. Pengine mtaona juwana asaya matoni usinu mugongo wa nukiri hata saa hii si masikini mugongo wa nukome cha imani shimo cha ndazi chondi mundazu kundi kundagwana anajua bia napigana anajua kilicho imani shimo cha ndaza ina ambala ziba zigeze anajua uwanja wa vita kwenye umefika imani shimo cha ili ni wabishishi kamukami korea. Ukiendelea kufuata hii haya imani zo kugira umugabo kandi nzo kwitoga mugambi kima Mungu atakusimamisha na hutalalamika katika mwanzo kwitoga mwingine ni walalamikaji jambo tukibagira principe wanasahau mbinu kukiwi nilizo shike mtose Yesu ya rambuza tingo kuhiye kumupisi jambo kila kitu niposa ikatimi nunga kumumuga kwa Yesu shimwe Yesu shimwe Yesu shimwe no Yesu ya rambuza tapajambo ya anda kuhiye sio mbano wasene mbana sifiwe mbana sifiwe Yesu alisema maneno yangu yawe ndani yenu kandame mwimenda kuhiye na chena kwa ufasaha kukira kwa mumbenye lezi ito minige na migenda mige ili makajue kabisa hakika mambo ya tabuwa aje kato hamuka tusei imani kuhiza gire chana wacha tuinuke tuombe Bwana akubariki sana imani shimwe chana.